Naitwa Edina Kabiazi, ni mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii ya halmashauri ya wilaya ya Karagwe. Niko hapa kwa ajili ya kuongea na wananchi wa wilaya ya Karagwe kwa maana ya kuwapa taarifa kwamba sasa tuko katika harakati za kuandaa maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, ambayo siku hii huadhimishwa dunia nzima kila tarehe 8 ya mwezi wa 3. Sasa sisi kama halmashauri ya Karagwe tutaungana na nchi nzima na taifa na dunia nzima kufanya maadhimisho haya ambayo yatafanyika kiwilaya katika kata ya Kayanga hapa mjini. Na katika maadhimisho haya ni kwamba hitimisho la maadhimisho ni tarehe 8 mwezi wa 3. Lakini tangu tarehe 1 tutakuwa na matukio mbalimbali ambayo ninaamini tutayashuhudia hata katika vyombo vya habari, tutaona hata nchi nzima. Kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 8 mwezi wa 3 kutakuwa na mambo mbalimbali yatakayokuwa naongelewa kuhusiana na jitihada ambazo serikali inafanya kumhusu mwanamke, lakini pia kutafanyika mambo mbalimbali ya kufanya tathmini kwamba pamoja na jitihada zote ambazo zimekuwa zikifanyika za kumuinua mwanamke kiuchumi na katika nyanja mbalimbali, tutaweza kuona tathmini kwamba sasa mwanamke ametoka wapi, yuko wapi na anaenda wapi. Hivyo hivyo nalo litafanyika katika halmashauri yetu ya wilaya ya Karagwe. Pamoja na mambo mengine tutakayoyafanya hapa ni kwamba tarehe 2 mwezi wa huo mwezi wa 3 tunategemea kuchangia damu katika vituo vyetu vya tiba. Na pia tutategemea kwenda kuona wagonjwa katika kituo cha afya. Wagonjwa wale hatutachambua kwamba ni wanawake tu, tutaangalia wagonjwa wote watakaokuwa hospitalini, tutawafariji, tutawajulia hali na tutawashika mkono kwa chochote kile ambacho tutaweza kukipata. Lakini siku hiyo hiyo tutaitumia pia kuchangia damu. Na tumejipanga na idara ya afya kwamba siku hiyo damu hatutachangia kwa Kayanga tu, kwa maana tuwafikie watu wengi. Tutakuwa na vituo vitatu siku hiyo tarehe 2. Kwa maana tutachangia damu katika kituo cha Kayanga, tutachangia damu katika kata ya Bugene kwa maana wale wa Bugene, na tutachangia damu katika ofisi ya kata ya Nyakahanga kwa wale wa Nyakahanga. Kwa hiyo ninatumia nafasi hii kuwaombeni sana. Niseme wanawake tumetumia tu kama kwa sababu ndio tulioanzisha, lakini sasa tunaomba jamii yote. Swala la damu kwa kweli ni swala la kipekee. Damu haina mbadala kwa mwanadamu. Kwa hiyo tuombe, tutambue kwamba tunahitaji damu na wenye kutoa damu ni sisi wenyewe. Hauwezi kwenda kuinunua madukani, huwezi kuipata popote. Kwa hiyo kwa kulitambua hilo, akina mama wamehamasika na tunaendelea kuhamasisha wote mtunge mkono hiyo tarehe 2 tukaweze kufanya hili tendo la huruma la kuweza kuchangia damu. Hatuwezi kujua damu hiyo itakusaidia wewe, itamsaidia ndugu, jamaa na rafiki yako, lakini pia utapata baraka kutoka kwa Mungu kwa hilo tendo. Kwa hiyo tuwaombe sana watu wote, sio wanawake tu, pamoja kwamba sisi ndo tumeanzisha, lakini watu wote tunawakaribisha watunge mkono tarehe 2 mwezi wa 3. Lakini wakati huo tarehe 7 tunategemea kuwa na kongamano kubwa la kina mama. Tumeona kwamba maadhimisho haya yasipite tu kwamba siku ya kilele, kama tunavyojua inakuwa ni shughuli ya kiserikali, tutasoma hotuba, tutasoma risala, watoto watacheza burudani na nini, itaisha. Lakini tumeona kwa Karagwe tusishie hapo, tuwe na kongamano kubwa la wanawake. Kuna mambo mengi sana ambayo wanawake wanapaswa kuyafahamu yanayoendelea. Kwa mfano, tunategemea kama sisi idara ya maendeleo ya jamii tutoe fursa ambazo zimewekwa na serikali kwa ajili ya kumnufaisha mwanamke, lakini pia tutatafuta watu wa idara ya afya. Tuna mambo mengi ambayo tunapaswa kuongea. Tutaongelea afya ya uzazi, tutaongelea mambo ya malezi na makuzi. Tunajua sasa hivi kila mzazi ana haha kwa sasa hivi taifa, jinsi ambavyo linabadilika katika malezi na makuzi ya watoto. Kwa hiyo tupeane mbinu kwamba katika ulimwengu huu ambao umechafuka hivi hivi, mama unapaswa usimameje katika kuhakikisha kwamba mtoto wako anakuwa salama katika mazingira haya ambayo nadhani watu wote tunaona vitendo vya ukatili viko pale. Lakini pia tunaona mambo ya kuhamasisha masuala ya ushoga. Je, akina mama wa Karagwe tunakubali kwamba watoto wetu waingie katika vitendo hivyo? Na kama hatutaki waingie, basi tunaomba hiyo siku ya kongamano tufike tuelezane kwamba ni nini cha kufanya ili kuweza kuwalea watoto wetu katika mazingira ambayo ni salama, na hivyo baadaye waje kujenga taifa letu la kesho. Lakini hatutaishia hapo tu, tukijua kwamba maisha yote yamebebwa na uchumi. Utafanya yote, lakini kama uchumi unalegalega, bado tu utashindwa. Kwa hiyo tutatafuta mwezeshaji mahiri ambaye anakuja kutuelekea za wananchi wa Karagwe tutumieje rasilimali zilizo Karagwe na fursa zilizo Karagwe kujiinua kipato. Lakini pia kikubwa ambacho tutamuomba mwezeshaji wetu atupe ni jinsi gani tuwe wabunifu katika kubuni miradi. Tuondokane na hili swala la kwamba kwa sababu mtu anauza nyanya na mimi nauza nyanya, kwa sababu mtu kaanzisha mitumba na mimi niazishe mitumba. Tuna mambo mengi, tuna mipaka inatuzunguka. Mwanamke wa Karagwe ametumiaje fursa ya nchi ya Uganda, nchi ya Rwanda? Sasa tumemtafuta mwezeshaji ambaye atufungue fikira zetu wanawake wa Karagwe. Kwa hiyo naomba hiyo
hiyo tarehe 7 tutaanza tutafanyia ukumbi wa CCM na kongamano hili litaanza saa 3 mpaka saa 11. Tuna mgeni wetu rasmi ambaye tunaitwa dada Shamila, tunamtoa Biaramlo, ni mama ambaye amefanikiwa sana kiuchumi. Tunahitaji atuambie amefanya nini mpaka anafikia hatua hiyo, na mwanamke wa Karagwe anaweza kufanya nini ili awe kama yeye. Ni mama ambaye anajua kuongea vizuri na watu ambao wanamfahamu, kila ukimtaja tu Shamila kila mtu anasema yes umepatia. Sasa niombe wanawake tusikose nafasi hiyo, tumeitafuta kwa ajili ya kuwaelimisha wanawake, basi tuitumie siku ya kongamano ya tarehe 7. Ninahamasisha wanawake wote siku hiyo, hata watumishi, pamoja na kwamba itakuwa siku ya kazi, lakini ninaamini nikimwomba mkurugenzi wangu kupitia wakuu wa idara hataweza kuninyima watumishi hao, ili mradi tunahitaji kwamba wanawake wote, haijari ni maskini, haijari tajiri, haijari umeajiriwa, haijari umejiajiri, haijarishi kwamba uko nyumbani. Tunaamini siku hiyo kwa mafunzo hayo ambayo tutaweza kuyapata kupitia kongamano yatakutoa mwanamke uliko na kupeleka hatua nyingine. Kwa hiyo niombe akina mama waweze kufika. Lakini tutaishia hapo, tutakwenda kusalimia wafungwa. Tunaamini kwamba wafungwa ni kati ya watu ambao wanahitaji faraja. Haijarishi kwamba mtu amefanya kosa, mwingine alifanya kosa bahati mbaya, lakini wapo kule wanateseka. Tuna kila sababu ya kufika na kuwaeleza ni kitu gani kinaendelea huko nje, lakini pia kuwapa misaada, kuona kwamba angalau kwa siku hizo siku mbili tatu wajue kwamba kuna watu wanawafikiria. Lakini pia tutaweka mchezo, tunategemea kwamba angalau wanawake siku ya tarehe 5 tumekubaliana kwamba siku iwe ni iwepo bonanza, iwepo michezo ya kina mama, ambapo tunaziandaa timu za watoto wa kike watacheza mpira, lakini pia hakina mama tutaweza kucheza michezo kama ya kuvuta kamba, kukimbiza kuku, ambayo inaendana na uwezo wetu. Kwa hiyo hiyo siku pia tutaweza kufanya hayo mambo. Lakini kama tulivyoona kwamba shughuli zote hizi ambazo nimetaja na tunazo kwenda kufanya, kwa sababu pia tumetafuta wahitaji mmoja mmoja, kuna baadhi ya kaya ziko katika mazingira magumu sana, pia nazo tutahitaji kuziwezesha hiyo siku. Lakini pia tutasahau, tunaona sasa hivi watoto wetu mashuleni wanakosa hata madaftari, wanakosa hata kalamu. Tunapenda siku hiyo, kati kwenye hizo siku, tuweze kutoa misaada kwa wanafunzi ambao katika mazingira magumu. Lakini yote haya niliyoyaongea kiukweli yanahitaji uwezeshwaji, sio maneno tu kama tunavyo yaongea na tunavyoyapanga. Ili uweze kutoa msaada unahitaji uwezeshwaji. Kitu ambacho tumekubaliana kama wanakamati ambao ni wanawake, kila mwanamke tumeomba atunge mkono kwa shilingi 20,000. Ambazo hizo 20,000 tutapata chakula siku ya kongamano, lakini pia tutatoa vitu kidogo kidogo kwa ajili sasa ya kununua, kwa ajili ya kutoa misaada ambayo ni ya uhakika kwa watu, kwamba hata unapompa mtoto daftari usimpe daftari moja, angalau mpe madaftari 10-15 ajue kabisa kwamba nimepata msaada. Kwa hiyo tumeomba michango kwa watu mbalimbali. Tunaomba kila mtu ambaye atabatika kukutana na fomu yetu ya kutuchangia atuchangie, kwa sababu atapata baraka katika hilo. Ukinipa sabuni, boxi la sabuni, nikilipeleka kwa mfungwa akiwa anaomba baraka, haitakuja kwangu tu, itakuja hata kwako wewe ambaye umeweza kutoa. Lakini pia tungeomba, kuna wamama au watu familia wana nguo nyumbani ambazo mtu anasema bwana hii sivai kwa sababu ya fashion, lakini ni nguo nzuri, tunapokea kwa ajili ya kuwapa wahitaji. Na vitu vingine kama sabuni, madaftari, sukari, yeyote chochote kile ambacho mtu weza kuwa nacho. Kwa hiyo akina mama tunaomba hizo 20 zetu ambazo tumekubaliana kwenye kamati, tunaomba tuwe na mwitikio wa kuzichanga. Lakini pia na wadau wengine ambao tunawaomba michango, basi waweze kutuchangia. Kwa hiyo tufanye shughuli yetu iweze kueleweka. Lakini pia tutakuwa na vipindi mbalimbali vya redio. Mimi niwaombe wananchi kuanzia tarehe 1 hiyo mpaka tarehe 8 wawe karibu na redio zao. Tunajua kwenye kongamano watakuja watu wa Bugene, wa Nyakanga, lakini tuna elimu nyingi ambayo inapaswa ifikie jamii nzima ya Karagwe. Kwa hiyo tutakuwa na vipindi mbali, tutafundisha mambo ya mirathi, tutafundisha mambo ya malezi na makuzi, tutafundisha vitu vingi, mambo ya sheria ya ndoa. Kwa niombe kwa hicho kipindi cha kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 8 watu wawe karibu na vyombo vyao. Tusitumie muda mwingi kusikiliza vipindi vya miziki, tusikilize vipindi mbalimbali ambavyo vitakuwa vinatuelimisha kwa hizo tarehe. Tutakuwa na vipindi vingi, tutakwenda kuelimisha wananchi, kwa hiyo wawe karibu na waweze kusikiliza hiyo elimu. Nina